Ya, hivi ndivyo sound ya Miso Misondo inavyotumika kwa baadhi ya machinga wa Kariakoo. Nikimwelezea Miso Misondo ni kijana aliyeweza kujipatia umaarufu mkubwa sana mwanzoni mwa mwaka jana kutokana na style ya beat anazopiga na style ya watu wanavyocheza. Of course ni kijana aliyekuja kitofauti sana katika engo ya burudani pia na engo nzima ya umaarufu. Hivyo watu wakapendezewa zaidi na kile anachokifanya. Moja ya sound iliyopendwa na wadau wengi ni ile ya we Miso Misondo umepigaje hapo. Sasa hii ni moja ya sound iliyopendwa na kila mtu. Na sasa ukiingia mitaa ya Kariakoo, machinga tofauti wamekuwa wakitumia sound ya Miso Misondo kukaribisha wateja katika biashara zao. Na hii ni moja ya sound nilivyopita mitaa ya Kariakoo nikaisikia kutoka kwa machinga fulani hivi akitumia sound hii kukaribisha wateja. Hebu isikilize na wewe kisha utuambie. Wewe Miso Misondo unauzaje hapo? Nauza simu za panya, mende, kunguni, sisimizi, viroboto, dawa za mbu 10,500, stiwaya 500, vibiti kiboda 500, perfume za manukato mazuri zinapatikana hapa na viwasho vya moto 500 kwa 1,000. Karibuni ndugu wateja. Takupa dada. Asante. Wewe Miso Misondo unauzaje hapo? Nauza simu za panya, mende, kunguni, sisimizi, viroboto, dawa za mbu 10,500, stiwaya 500, vibiti kiboda 500, perfume za manukato mazuri zinapatikana hapa na viwasho vya moto 500 kwa 1,000. Karibuni ndugu wateja. Takupa dada. Asante. Ya, nafikiri hiyo ni moja ya sound ya Miso Misondo, ikiwa mshikaji kama amekopi hivi, lakini ndo hivyo anatumia kufanyia biashara zake na maisha mengine yanaendelea. Huu ni umaarufu wa Miso Misondo. Baadhi ya wadau, mashabiki mtaani wamempokea kwa ukubwa zaidi, kama unavyoweza kuona saundi zake zinatumika mitaani kwa wafanyabiashara tofauti. Ya, nafikiri hebu tuambie Miso Misondo unamuona wapi, kisha utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo.